Mtazamaji wa M24 Online Media, baada ya uteuzi wa Ali Mayai, leo hii tumekuandalia makala ambayo inahusiana na maisha yake, lakini pia katika shughuli zake ambazo anazifanya hususan katika sekta ya michezo. Jina kamili anajulikana kama Ali Mayai Tembele. Huyu ni Mnyamwezi na mzaliwa wa mkoa wa Tabora katika hospitali ya Kalunde. Ali alizaliwa Agosti 15 mwaka 1975. Elimu ya msingi aliipata katika shule ya Kienza iliyopo Kigoma mjini. Katika safari yake ya soka, Ali alianza kucheza soka rasmi tangu alipokuwa darasa la 5 katika shule ya msingi Kienza iliyopo Kigoma mjini. Alipata nafasi ya kuchaguliwa timu ya Umita Shumita ya mkoa wa Kigoma. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kucheza soka rasmi mwaka 1987. Mnamo mwaka 1988 na 1989 alikuwa anacheza mashindano ya Umita Shumita. Alichaguliwa kuwa nahodha wa timu ya mkoa hadi alipomaliza darasa la 7. Ali Mayai alijiunga na shule ya sekondari Uyui iliyopo mkoani Tabora. Hapo aliendeleza kipaji chake cha kucheza soka na kujumuishwa katika kikosi cha Umiseta. Hapo alicheza miaka yote hadi alipomaliza kidato cha 4. Mwaka 1990 alianza kucheza timu ya mtaani iliyokuwa inajulikana kama Rufita Sport Club iliyokuwa daraja la 4 kabla ya kujiunga na Gongoni Star ambayo ilikuwa daraja la 3, na kisha mwaka 1992 akajiunga na timu ya Mahakama ambayo ilikuwa inawalipia ada za shule wachezaji wenye uwezo wa kucheza soka wakiwa wanafunzi wa sekondari, na Ali Mayai alipata nafasi hiyo. Mayai baada ya kumaliza kidato cha 4 alienda na mama yake Dodoma mwaka 1993, na kati ya mwaka 1994 na 95 alisajiliwa na timu ya CDA ya Dodoma. Wengi watajiuliza ilikuwaje mpaka CDA ikamwona Ali Mayai na kumsajili. Ilikuwa ni hivi: alipofika Dodoma alianza kucheza mtaani na baadaye aliitwa katika timu ya serikali za mtaa iliyokuwa inashiriki ligi daraja la 3 mkoa wa Dodoma, akashiriki mashindano ya kitaifa ya serikali za mtaa. Hapo makocha wa timu ya CDA na wachezaji wa timu hiyo kwa wakati huo waliona kiwango chake ambacho kiliwavutia na wakamhitaji kujiunga na timu ya CDA. Wakati Ali Mayai akiwa anajiandaa na kujiunga na kidato cha 5, lakini mama yake alikataa kwa kuwa alikuwa akihitaji mtoto wake asome. Baada ya mama yake kumzuia, alijiunga na CDA. Aliendelea kucheza katika timu ya serikali za mtaa hadi msimu wa 1994 mpaka 95, ambapo ushawishi wa viongozi wa CDA ulikuwa mkubwa, ndipo mama yake akakubali asajiliwe na CDA na kupewa viatu vya Adidas, Copa, Mondol kwa masharti lazima ajiunge na kidato cha 5 katika shule ya Union Boys Islamic High School Dar es Salaam mwaka 1996. Wakati anacheza CDA alichaguliwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni mwaka 1996, timu ya under 23 na kisha timu ya wakubwa. CDA pia alikuwa ni nahodha kuanzia mwaka 1996 hadi wakati anaondoka kwenda kujiunga na Yanga. Na akiwa shuleni ilipofika mwaka 1998 ndipo akajiunga na mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Africans, kifupi Yanga Sports Club, na kisha kuhamia Jitegemee High School mwaka 1999. Katika maisha ya kitaasisi hakuna safari ambayo huwezi kukosa mtu wa kukuvusha kwenda sehemu nyingine. Hata kwa Ali Mayai ilikuwa hivyo. Kocha aliyemsajili Yanga alikuwa ni Raul Shungu, na ndiye aliyempanga kwa mara ya kwanza katika nafasi ya center half wakati akiwa CDA, na tangu Umiseta alikuwa akicheza nafasi ya kiungo, mshambuliaji na wakati mwingine halfback 6. Wakati huo namba 4 alikuwa halfback 4 na namba 6 alikuwa ni halfback 6, huku namba 5 akiwa ni center half. Maisha ni safari, wahenga walinena, na kubadilisha uelekeo ni kawaida katika soka ama maisha ya kawaida. Akiwa anacheza Yanga mwaka 1999 aliondoka akaenda Chile, Santiago, kutafuta timu, na alikaa kule miezi takribani 6 hadi visa ilipoisha muda wake. Akashindwa kwenda Mexico kwa kuwa alitakiwa kurudi nyumbani ili kuomba visa upya. Akiwa Chile alifanya majaribio katika timu za Kolokolo na la Katolika za daraja la 1, lakini masuala ya vibali yaligoma wakati huo. Katika msafara alikuwa na Edibili Lunyamila, Abdullah Sebebe na Ifrahim Makoye. Mwaka 2000 alifanikiwa kucheza ligi ya India katika timu ya East Bengal iliyopo mjini Kalikuta. Huku alicheza pia miezi 6 baadaye wadhamini wa timu hiyo wakajitoa, hivyo wachezaji wa kigeni wote waliokuepo wakati ule wakatakiwa kuondoka. Huko kulikuwa na wachezaji wa Kenya, wa Nigeria ambao walikuwa wengi katika vilabu vya India kwa wakati huo. Katika safari ya Ali Mayai katika upande wa mpira wa miguu, alipata baadhi ya tuzo. Akiwa kwenye mashindano ya Umiseta aliwahi kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo, ikiwa ni tuzo ya mchezaji binafsi, lakini pia aliweza kupata tuzo ya ubingwa wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Kampala mwaka 1999, na ndio yalikuwa mashindano yake ya kwanza kuchezea Yanga, na ubingwa wa ligi kuu ilikuwa ni mwaka 2000. Ali Mayai ametoka katika familia ya michezo ambapo kaka zake wawili ni wachezaji wa mpira wa miguu, ingawa hawakufika level kubwa kwani walicheza Umiseta na mashindano ya vyuo vikuu kwa kuwa walijikita zaidi katika elimu. Kama ilivyo kwa wachezaji wengine kufanya kazi za taaluma zao, baada ya kuachana na soka kwa sasa, Ali alijifunza ukocha na kufanikiwa kupata leseni ya klasi C ya kafu pamoja na mambo ya soka. Lakini Ali Mayai aliajiriwa serikalini kuwa afisa biashara mwandamizi katika mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, ikiwa huko alijikita katika uchambuzi na uandishi wa makala mbalimbali za michezo katika TV na magazeti ya michezo hapa nchini. Mtazamaji wa M24 Online Media, mnamo Septemba 20 mwaka huu 2022 Ali Mayai ameteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini. Huyo ndio Ali Mayai ambaye wana michezo na Watanzania kwa ujumla tuna matumaini makubwa naye katika nafasi yake hii mpya. Tunamtakia kila la heri, tunamuunga mkono kuhakikisha tunakuza michezo hapa nchini. Mtazamaji wa M24 Online Media, ili kupata habari, makala mbalimbali, subscribe channel hii, comment na like uwe wa kwanza kupata habari zetu. Maridhia Nkemela, M24 Online Media.